Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Leo napenda kushare nanyi makala yanayohusu aina ya uvujaji wa oili ndani ya injini ya gari lako au kwenye gari lako. Kama unahudhuria kwenye makala yetu kwa mara ya kwanza, naomba subscribe iwe uwe mtu wa kwanza kupata makala yetu mbalimbali yanayofuata. Turudi kwenye mada yetu. Leo na share nanyi makala yanayohusu aina ya uvujaji wa oil kwenye injini ya gari lako. Kuna aina kuu mbili ya uvujaji wa oil kwenye injini ya gari lako. Wakati muundaji wa gari lako alivyokuwa anaunda, aliunda njia mahususi maalum kwa ajili ya oili kupita kwenye injini ya gari lako. Endapo oili ikipita njia ambayo sio sahihi, tunaita kuvuja kwa oili kwenye injini ya gari lako. Ndio maana kuna aina kuu mbili, yani internal na external. Kwa Kiswahili tunasema uvujaji wa ndani na uvujaji wa nje. Tuanze na aina ya kwanza ya uvujaji wa nje. Uvujaji wa nje ni kitendo cha oil kuvuja kwa kutoka nje ya injini. Kwa mfano, utaona oil ikivuja kwenye engine block, utaona oil ikivuja kwenye cylinder head, utaona oil ikivuja kwenye top cover, utaona oil ikivuja kwenye oil sample, utaona oil ikivuja kwenye oil filter. Hapo ndipo utasema injini yako inavuja oil kwa upande wa nje. Na aina ya pili tunasema uvujaji wa ndani. Oil ikivuja upande wa ndani inaashiria kwamba injini yako itakwenda kuchoma oil kwenye chumba cha mwako. Mfano, injini bloko ikitanuka itapelekea oili kuchomwa kwenye chumba cha mwako na piston ring kuwahi kuharibika. Ya pili, endapo silinda edi ikipata kreki au ikipata ufa kwa ndani, itapelekea oili kuchomwa kwenye chumba cha mwako. Silinda edi gasketi ikiharibika, itapelekea oili yako kuchomwa kwenye chumba cha mwako. Vile vile pia valvu siri ikiharibika, itapelekea oili kuchomwa kwenye chumba cha mwako, yaani oili inakuwa inachomwa ndani ya engine. Aina ya pili huwezi kuona kwa macho, lakini utaona kiashiria cha moshi kikitoka kwenye pipe ya exhaust. Ei za moshi ukiwa mweusi au moshi ukiwa wa blue. Kwa gari ya petroli moshi unakuwa wa blue, na gari ya diesel moshi unakuwa mweusi.